Yako wapi mapenzi ulioniahidia? Wako wapi watoto ngelinizalia? Hakuna anayejua maumivu wala mateso ya moyo wangu. Kamwe sintoweza kulazimisha kile ambacho si bahati yangu. Alienda Burundi kufunga. Kaenda Burundi? Eh, anakula ragu za Bujumbura. Chinga unaleta mwanamke kitanda changu chenye mimi nimenunua. Unjui kujihifadhi wewe. Unjui kama wewe ni mke wa mtu, si ndio? Wanawake wote wana akili siku tano katika mwezi. Hebu muangalie kwanza sura yake kama kadondoka na mwari jioni. Inawezekana ukawa mlembo sana. Hatushughuliki na hivyo vitu. Umeingia kwenye mtego ambao hukujua ni jinsi gani utakavyojoka. Kijana, unataka sisi kuendelea kuongea? Ishu ya pombe nilikwambia. Sasa ukataza pombe usiniweke. Natembea nikitamba huko barabarani kwamba mtoto wangu ni star. Aita star Burundi. Hivi unaweza kunipa mfano mtu mmoja tu ambaye amewahi kupata mafanikio kwa sababu anafanya movie nchini kwetu Burundi? Mama Burundiana. Na yeye afanya mimi. Mama unatoka na watoto wadogo? Panga mwanako na yeye yuma. Maneno gani? Bwana mama Burundiana tu. I'm pleased. Stop. Tena urudie uende kumwambia mama yako ndio kuone. Hello Lilo. Lilo. Tupo nyuma yake. Hii kazi sitakishie karibu. Tuba ya rais ya. Yuna namna gani serikali sasa hivi? Serious sana kufuatilia hili issue. Burundiana. Huyu star. Burundiana. Mr. Burundiana. Sasa hivi ni Burundiana superstar. Unatumiwa kwa kesi ya ubakaji ya mtoto wa miaka 10. Nagombana na mamangu kila siku kisa wewe. Huyu mwanamke ndo ananiweka mimi nje. Ona nini mimi kibao sana. I need my house, I need my car, I need everything. Kwanza ukufikiri shule kazi. Ningenyongwa. Anafaa kunyongwa. Mimi ni mtu ambaye ninajeshia. Kwa nini nifanye kitendo cha ukatili kiasi kile? Kuna mtu ambaye ananiona kosa. Huyu ni mtoto wa kike, hapo sitoshi mtoto wa Buyenzi. Buyenzi! Yangwa! Kwa sababu kukaa na mashoga zako naambia mwanasheria ni nani spin.